Mazuru, ladies and gentlemen, one more time. Thank you so much. Now, I hope kila mtu amekula, kuna watu wako huko nje, hakuna mtu hajapata chakula. So my hostess, kindly allow me to give you this mandate. Muniingizia watu wote wenye wako ndani, wako nje. Kama uko nje na unasikia sauti yangu, waingie. Kama hawaja serve. All right? Kuna wenye wamesave lakini wako nje. Birthday iko ndani. From the management, ukipatikana nje ni 10,000. Uko nje ni 10,000 from the management. So ladies and gentlemen, kama uko nje tafadhali tuingie ndani, because we want to do this program in a very quick way, and I want to introduce again my co-MC Koge Investor to take us through for the next schedule. Come on. Thank you, Chris. Asante sana. Ni todo adu aria magenda guthie tutarikitie program anetura mwehoya aikrono wende kuma before tutarikie program netrete kiria todie haria he birthday ak ukahuru bisha na birthday girl hani hotwete kiretie na mwana hotwete kiria the honorary official photographer neme ukorome haha negeta tutikae kuhinga ndo age kuguo if you are here na no wende kuma before tutarikie tafadhali ogoka one madam boss ne mukuhuru bisha hau aikorwe na kiheo gya kugenda na no wende kuma before no guko guka uthie haha na ni gwenda na gitio giki tuhurire muini twendete all the way kuma Korea Eastern tupigie Kasoro makofi ako ndani ya nyumba wapi makofi ya Kasoro asante sana na ni toko die toki mwiraga ore atradi to diete now nigeta to vina bredreda ni sisi but tuigere kabura tuite pastor T Mwangi we have our one son of the mountain kuma guko gwito na todo arathie kundu kunene muno moje tekerie dagika itanyihere ithano twine live na moini wito na niaragura lile nini ngada tumuitekerie todo ni arithi haraihu ni sisi mtupatie live tucheze na Samido wapi makofi ya Samido tumkaribishe kwa makofi na one sisi but tupige live kidogo alafu sasa mambo itakuwa sawa twende Samido. Samido. Wapi makofi ya Samido tafadhali. Aya Kamoko unahitajika hapa na Samido. Kamoko, Kamoko. Kamoko waambie watu waache GBV waache gender based violence
Urutu wakwa hindi ya wasiali Rokwa kwa niko ugiro wakabina Wasia roke ugari tore ya mami Wa ibo nebo na agrika ike Atodo nekwa neta mono kaire Tuga kwa nikenda kore rathi Ayuna rathi mishi magana moshi Nalikana iwa siwa isi Kireli ya mono siwe sisi andali Na asiku watani wale Uyigine kilira mwana wako watu wa madhondi itawega Kata mosiali nile likeki atodo deno iyo iyo wati Ane tukumani ya mono mono mami nikuwa zomeo ikarawega Ugiruli ya mitire tole kukwela tukano ahe mihokoyo Ugiruli ya mono siwe sisi andati na asibu watani wate hidi Kigoge apata ikena kikireme silinde mangu yeta hosha Ima udole onangatale magono no umani ya tine matu Nokia kagwe kinyari moka melasha mama no maga wike inima Kikira kono gana kuhuzena hakini mwisho ni wakena Kikiruli ya mono siwe sisi andati na masibu watani uwete ini Narua naewe gili ya gona Narua vime nyeri ya wata hilira Nadele maga ngombe chinye kawa Narua kinya anotienda Adukane igana niena rata Kuona siara siya kuti igana ine Maoto ngasera gira susu Kuona kanga kiwa gira wata Kiri liya mono siwe sisi adani Nama siwe Kaire tuga kohama nene Kana tengera dia nandu Menyone temai ke ukira Wadikede dia duwe kairia Wadikede dia duwe kairia Kaire tuga kwa wanene Dukana duki ya mwili waku Muduli takara kumami Usio tiwendo, usio tiulipo Muduli takara kumami Usio tiwendo, usio tiulipo Kainya kuhigile manene Mwole rae karu lape Iwa mwio kadu kile adina Wangaku dey dia duwe teidia Yes ami bedo kaitani mukendu Iisi neto ite ume deko Isi tingana iria mwadeka Utuhi tuito taraku huka Ideroli ya tuhi tuito tuiko Maito kirera na kumenyage Igurane na mbuduli wa mbondo Unokane na mama katoni Kamure! Harumi ali ya mali kumotene Naku itai isi kato Itu gaso korang Karena dengana iria siapa ibu Idero dia tuh itu itu teko Maito kerera gaku menyake Iuran enak uzu iwa podo Noka dera bawa wajona Dan yo kahe kani ke kani maraje k
Sabino, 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 Deroria tu etito tu eco mai to querer aga come jaga e ora ora budu ni amodo no canera mama quando e na goria tu ire tu tito tu eco mai to querer aga come jaga e ora ora buka wasamido no canera Mama, the dawa shora ona ya nerere, ewe ngoyikira. Yegi oke mwedwa e, oyije yoha wona tamokwa e, urega legerie. Mwedwa gitia, urega igoro ona ujoke, no endo isawa. Ujo agwene, digoke gatari, wendo vishama, kiririki ubuni. Ye ujo agwene, digo que gatari wendo eshama asabe ukauga haku hunywa mwere waku we ni uge kweli hunywa mwere dugane gokega oh sawa asante donalekia pigeni Sabino makofi one more time wapi makofi ya Sabino haya thank you so much Sabino asante sana ane tuado wago uka go support dama mudenye wa wake edo nika tatu itigire theinie wago ita mutugateri wito Pastor Timwangi nataka DJ kwa haraka sana tufanya hivo DJ nigenda kura kariru niwe